tunashukuru serikali kwa kutupa semina sisi walemavu. Hivyo tunasema tarehe 29 mwezi wa 10 2025 tutajitokeza kupiga kura. Hizi ni pongezi za Veneranda Ugi, binti mwenye ulemavu wa kusikia maarufu kama kiziwi, kwa serikali mara baada ya kupata elimu juu ya kupiga kura Oktoba 29, 2025. Pongezi hizo amezitoa kwenye kongamano la vijana lililofanyika leo Oktoba 14 mwaka 2025, ambalo limeandaliwa na shirika lisilo la kiserikali linalofahamika kama Upendo Mmoja, ikiwa ni kuelekea uchaguzi mkuu. Hata hivyo, mkurugenzi wa shirika hilo Maria Mgova amesema kongamano hilo ni mahususi kwa ajili ya kuwakumbusha vijana kutoacha kupiga kura ifikapo siku ya uchaguzi. Mafunzo haya na mdahalo wa leo kwangu mimi binafsi nimeona mwitikio mkubwa sana, na imekuwa ni siku nzuri kwa sababu watoto wengi wameifurahia elimu hii waliopata na kuonesha kwamba wako tayari kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo natarajia vijana wa kata ya Nguruhe watajitokeza kwa wingi sana siku ya uchaguzi mkuu, kwa sababu wao pia wameonekana kuwa watakwenda kuwa mabalozi wazuri kwenye jamii inayowazunguka. Usalama umezingatiwa. Hii ni kauli iliyotolewa na Inspekta Hassan Sambi, ambapo amesema kuwa jeshi la polisi limejiandaa kwa mtu yoyote atakayefanya vurugu siku hiyo ya uchaguzi. Kila kitu kwamba endapo mtu yoyote akamzuia mtu kwenda kupiga kura, akafika kwenye kituo cha kupiga kura, alafu akaleta vurugu yeyote ile, adhabu yake inaanzia miaka 3 hadi miaka 20 jela. Miaka 3 hadi miaka mingapi? Ama faini kuanzia shilingi milioni 5 hadi milioni 30. Inategemeana na kosa ulilofanya. Kwa sababu katika vurugu inawezekana ukampiga mtu pale kwenye vurugu alafu ukamuua, ama ukampiga tu ukamzuia kwamba asipige kura. Hayo ni makosa mawili tofauti. Sijui mmenipata? Ndio maana hata adhabu imesema miaka 3 hadi miaka 20. Tuna haja yoyote ya kuleta vurugu katika kipindi cha kupiga kura? Tuna haja yoyote? Nenda kapige kura. Ukimaliza kupiga kura, nenda nyumbani. Hata hivyo, Tumaini Ngajilo, mwezeshaji wa elimu kwa vijana, ametoa rai kwa serikali kuwakumbuka walemavu ili kuhakikisha wanatimiza haki yao ya kupiga kura katika siku hiyo. Hii sasa ni utashi wa mashirika. Mashirika yanatakiwa yafahamu kwamba sasa hivi tunahitaji kujenga jamii jumuishi. Tunapojenga jamii jumuishi sio tu kwa ajili ya mambo fulani, ni pamoja hata kwenye maamuzi, kufanya uchaguzi. Kufanya uchaguzi ni viongozi wanaochaguliwa ni wote, watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Kwa hiyo hao wanatakiwa nao washirikishwe kwenye elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo mashirika mbalimbali ambayo bado hayajajua kwamba ni muhimu watu wenye ulemavu kushiriki kupiga kura, ni muhimu sana wawashirikishe. Wana uwezo pia kuhamasisha wenzao. Cha muhimu tu Tume ya Taifa ya Uchaguzi iandae mazingira rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Vijana waliopokea elimu hiyo kutoka wilaya ya Kilolo, kata ya Nguruhe, wamelipongeza shirika hilo kwa kutoa elimu, kwani itaamsha vijana kwenda kupiga kura. Vijana wanapaswa wajue kwamba uchaguzi ni haki yao, na lakini pia kuchagua kiongozi ni jukumu ambalo ni la kila Mtanzania. Lakini huyo kiongozi ambao leo watamchagua ndiye kiongozi ambaye atasimamia maslahi yao wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo mimi nawaasa vijana wajitokeze kwenye uchaguzi, kwa sababu kiongozi ambao watamchagua wao ndiye ambaye atasababisha utetezi au atafacilitate maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ushirikishwaji wa kupiga kura vijana uchaguzi mwaka 2025
umetuhamasisha sisi vijana, kwani hapo zamani tulikuwa tunaona kwamba wale watu ambao walikuwa wanaenda kupiga kura walikuwa wanapoteza muda bila kujua kwamba tunapopiga kura inatusaidia sisi vijana kusikilizwa, kupata haki zetu kama elimu na shughuli zote za kijamii kuhusishwa katika mambo mbalimbali. Vijana tulikuwa tupate elimu ya kujua sisi ni akina nani na tunataka kufanya nini na wajibu wetu ni upi na haki yetu ni ipi. Lakini kwa elimu ambayo tumeipata katika mdahalo wa vijana, nimejua majukumu yangu, wajibu wangu na haki yangu katika kujitokeza kupiga kura. Karibu. Lakini pia tuna mtumishi Dr. Mduni Kisha, karibu. Mimi ni Stuart Mohamed wa Shamba FM. 88.5 Shamba FM.